Alihakikisha miche ya korosho 500,000 imesambazwa kwa wakulima kaunti ya Kilifi. Katika msimu huo upanzi, wakulima hao watapata miche hiyo bila malipo kwa hisani ya wafadhili wanaopambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Gavana Mung'aro Samahani amewataka wakulima kuchangamkia miche hiyo ili kuimarisha chakula na mapato. Mtambo wa korosho wa Kilifi ilipouzwa ndio korosho ilianza kusambaratika. Tuko tayari mpande korosho, na fili tayari juzi niliandika barua kwa rais mambo ya mkorosho, na tumeshirikiana na mbunge wa Kilifi North Owen Baya kwamba hiyo barua ifikishe kwa rais yeye mwenyewe na mkono. Tutaununua tena mtambo wa korosho wa Kilifi urudi kwa wakulima wa Kilifi. Sababu watu wamekata mikanju haoni faida yake. Ndio maana tunaanzisha huu mradi mpya wa korosho ambao mikorosho yake inazaa kwa miaka miwili na nusu. Miaka miwili mpaka miwili na nusu mikorosho mitite itakuwa inazaa. Na hiyo ndio nataka tuwasaidie wakulima, na nashukuru sana wale washirika wetu ambao wametusaidia kwa hii kazi. Tunataka kurudisha miradi ile ambayo ilikuwa imeshikilia misingi ndani ya Kilifi, ikiwa ni mnazi na siku hii leo tukiangazia mambo ya korosho. Tunasema ni asante, hata tukijua ya kwamba kuna wanamiche zaidi ya 500,000, na tutashikana nikisema asante pia ile takwimu za kwamba tunajua tuna wakulima wangapi. Hiyo itatusaidia ili watoto wachanga ambao wazazi wao wanahudumu kifungo kwenye jeshi.